The CB Production, Kamakawa Kamadawa, Wendo Mdundo, Wendo Makamusi, Wendo Wakukungisa. Dikteta, Dikteta, ni nani basi anayeongoza jahazi hili? Ni yule yule mtoto wa downtown kitambo. Hapa namzungumzia mtoto wa Ilala, Mohamed Nurdin. Kojak Filippo. Rashid Costa. Snura Mushi. Koleta Raymond. Munira Sultan. Husna Posh. Mohamed Funga Funga. Khadija Mohamed. Na wengine wengi chipkizi. Dikteta, Dikteta, inasambazwa na Steps Entertainment. Kuwa mzalendo, kununua nakala yako halisi. Unangoja nini? Wai sasa.